Habari za wakati huu ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii. Leo tunazungumzia mjadala mkali wa kidiplomasia na kisiasa ambao umetawala mitandao na duru za kisiasa katika ukanda wa Afrika Mashariki. Rais Samia Suluhu Hassan wakati akiongozana na Rais William Ruto wa Kenya alitoa kauli yenye nguvu akipendekeza hatua kali zichukuliwe dhidi ya vijana watovu wa nidhamu wanaojihusisha na harakati za wanaharakati zinazovuka mipaka. Kauli hiyo ilijibiwa kwa kasi na nguvu na katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna ambaye aliandika, "Mama anasema tuchape mikwaju, tutalinda demokrasia kama watoto watovu wa adabu." Hii ni moja ya kauli zinazovuma sana hivi karibuni, na leo tutachambua kwa kina muktadha wa kauli ya Rais Samia, jibu la Sifuna, data ya matukio yaliyotangulia na maana yake kwa uhusiano wa Kenya na Tanzania. Wakati wa ziara ya kiserikali ya Rais William Ruto nchini Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan alizungumzia suala la wanaharakati wa kanda, hasa wanaotoka Kenya ambao wamekuwa wakifanya harakati ndani ya Tanzania. Rais Samia alisema, "Kuna vijana watovu wa nidhamu wanaotumia jina la demokrasia kuvuruga utulivu wa nchi." Alisisitiza kuwa swala hilo lilijadiliwa na Rais Ruto. Alipendekeza mamlaka katika ukanda zichukue hatua madhubuti ili kuzuia vitendo vinavyoweza kusababisha fujo. Edwin Sifuna akiwa Kenya alijibu kupitia mtandao wa X almaarufu kama Twitter kwa kauli yenye uchungu na kejeli. Alilaani unyama alioueleza kuwa ulifanywa dhidi ya wanaharakati wa Kenya. Alipinga kejeli zilizodai zilitolewa na baadhi ya wabunge wa Tanzania na akasisitiza kuwa mama anasema tuchape mikwaju, tutalinda demokrasia kama watoto wa tovu wa adabu. Kauli hii imezua mjadala mkubwa kati ya wanaounga mkono serikali na wanaounga mkono upinzani katika nchi zote mbili. Hivi karibuni kundi la wanaharakati wa Kenya wengi wanaohusiana na maandamano dhidi ya serikali ya Ruto waliripotiwa kudhulumiwa au kubezwa wakati walipokuwa Tanzania. Baadhi ya wabunge wa Tanzania waliodaiwa kutoa kauli za kejeli dhidi yao bungeni. Hii ilifanyika wakati wa mvutano mkubwa wa kisiasa ndani ya Kenya. Rais Samia kauli yake ni kuwa anajaribu kulinda utulivu wa ndani na anachukulia harakati zinazovuka mipaka kama tishio kwa usalama wa nchi. Anatumia lugha ya nidhamu na utulivu, lugha ambayo imetumika sana wakati wa utawala wa Magufuli. Kwa upande wa Edwin Sifuna, kauli yake anachukulia kauli ya Samia kama jaribio la kukandamiza harakati za demokrasia na uhuru wa kujieleza. Anatumia lugha ya mikwaju, yani adhabu ya kimwili, kuonyesha kuwa anachukulia kauli hiyo kama ya kimabavu. Nchi zote mbili zina uhusiano wa karibu wa kibiashara na kidiplomasia kupitia EAC. Hata hivyo, kumekuwa na mvutano wa mara kwa mara kuhusu masuala ya mipaka, biashara na haki za binadamu. Ziara ya Ruto inakuja wakati Kenya inakabiliwa na maandamano makali ya ndani na Tanzania inakabiliwa na masuala ya kisiasa baada ya uchaguzi wa mwaka 2025. Kwa upande wa Kenya, kauli ya Sifuna inaimarisha upinzani ndani ya Kenya na inajaribu kutenganisha serikali ya Ruto na matukio ya Tanzania. Na kwa upande wa Tanzania, inazidisha shinikizo la kimataifa na kanda kuhusu jinsi serikali inavyoshughulikia wanaharakati na uhuru wa kujieleza. Kwa EAC inatia doa katika uhusiano wa kanda na inaweza kuathiri mazungumzo ya kiuchumi na kisiasa. Na kwa vijana na wanaharakati inawapa tumaini kwamba sauti zao zinasikika, lakini pia inaonyesha hatari inayoweza kukabili wanaopinga serikali. Kauli ya Rais Samia ina mantiki ya kiusalama. Nchi ina haki ya kulinda utulivu wake na kuzuia vitendo vinavyoweza kusababisha fujo. Hata hivyo, kuitumia lugha ya watoto watovu wa nidhamu inaweza kuonekana kama kupunguza uzito wa madai halisi ya haki na demokrasia. Jibu la Sifuna ni kali na la kisiasa. Linatumia kejeli kama mikwaju ili kuonyesha kuwa anachukulia kauli ya Samia kama ya kimabavu. Hii inaweza kuwa na nguvu ya kuhamasisha, lakini inaweza pia kuongeza mvutano wa kidiplomasia badala ya kuleta mazungumzo yenye tija. Nchi zote mbili ziwe na mazungumzo ya moja kwa moja ya uwazi kuhusu masuala ya wanaharakati na haki za binadamu. Wanaharakati wawe na uhuru wa kujieleza na kukusanyika, lakini wafuate sheria na kuepuka vitendo vinavyoweza kusababisha vurugu.
Pia viongozi wa kanda waache kutumia lugha ya kejeli na badala yake wajenge mazungumzo yenye hekima na heshima. Demokrasia inahitaji usawa kati ya uhuru wa kujieleza na utulivu wa taifa. Hakuna nchi inayoweza kustawi ikiwa inakandamiza sauti za upinzani au inaruhusu fujo kwa jina la demokrasia. Mwisho wa siku, Afrika Mashariki inahitaji uongozi unaotetea haki na demokrasia bila kuwa na unyama au kejeli. Uhusiano kati ya Kenya na Tanzania ni muhimu sana na unapaswa kulinda. Edwin Sifuna amejibu kauli ya Rais Samia kwa nguvu na kejeli, akisisitiza kuwa atalinda demokrasia hata kama itamaanisha kuchapwa mikwaju. Kauli hii inaonyesha mvutano unaoendelea wa kisiasa na kidiplomasia kati ya nchi zote mbili. Afrika Mashariki inastahili uongozi wenye hekima, heshima na haki. Tuendelee kudai hayo. Asanteni kwa kusikiliza. Toa maoni yako kuhusiana na kauli hizi za wanaharakati kutoka Kenya, ambapo wanazungumzia kauli za Rais Samia kuhusu yeye kuwadhibiti wanaharakati waliokuja Kenya, kwa mfano ilivyotokea hapo wale wanaharakati waliokuja kwenye kesi ya Tundu Antipas Lissu, ambao walisemekana kwamba walikamatwa na kufanyiwa vitendo vya aibu. Sasa amesema kwamba watu wanaovunja amani na kuleta vurugu kwenye nchi yake atawashughulikia. Kwa hiyo jibu la Edwin Sifuna kuhusiana na kauli hiyo, amesema wenyewe wataendelea kudai harakati zao na hawataki kuhusishwa na rais wao William Ruto, kwamba yeye hawajamtuma aje huko